tena katika channel yangu na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia nozzle ili kupamba keki vizuri. Nozzle tunaitumia hapo ni 2D. Hiyo hapo. Kitu cha pili unachokuwa kwa nayo ni piping bag. Ndio hiyo hapo. Hatua ya kwanza utachukua nozzle yako, utaweka mbele uko kwenye piping bag. Utahakikisha imeshika kabisa, hata ukishika mfuko nozzle yako haiwezi kudondoka. Hiyo ndo hatua ya kwanza na ndo ya muhimu. Kwa cha kwanza hakikisha mbele kwenye piping bag pameshikana na nozzle vizuri. Hatua ya pili utaweka mchanganyiko wako kama hapo hivyo mimi nimeweka nyeupe na kijani. Hatua ya tatu wakati unapamba hakikisha utakuwa kwa nyuma uko nilipoweka mkono ndo unabonyeza kwa nguvu ili maua yako yao yanatoka vizuri lakini pia na keki yako inakuwa inarembeka vizuri na ni kwa njia rahisi sana. Kama umependa video hii mpaka hapa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe lakini pia kama una swali lolote kuhusiana na keki, upambaji wa keki kwa njia rahisi na njia ambayo inawezekana majumbani usisite kuuliza hapo chini na mimi nitakujibu. Asante sana kwa kuangalia video hii na bye bye.